Hello, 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 people. We never left. We are back. Kama kawa, tuko area sasa. And today, we are talking about the emerging trends. And of course, we have a lot of floods around. And Solomon Paite, yes. What do you have to say about Mampona floods, Nini, what is happening currently? When I'm looking at it, manzini media like sila pekisi likuwa kwa Bible. Simeanza kutuwa penia. The other day, tumekuwa na locust. Tukazikula zikaisha. Kidogo kidogo, France simekuja. Kidogo kidogo, nasikia siafu wamekua kwa nyumba ya raisi the other day. Siafu. Unaelewa? Hiyo time wakati wa cabinet meeting, yeah? Yes, nikasikia siafu wamepatikana. So at least stop the reggae. Yes, wakastop reggae. Sasa kidogo kidogo, ni kama pia raisi akaona participate kwa plague. Yani the government. Unajua kulikuwa na plague ya gisa? Oh, juzi tu blackout. Now, the 2nd of May, kukakua na blackout Kenya, mzima. Unaelewa? So, I'm thinking, breaks inakuja moja kwa moja. Unaona vitu tu siri hapeni kwa Bible simea, ni kama tumerudi wakati wanua. Unaona ile kwa moja, ametengeneza the hack. Unaelewa? Sure, saa hii, kawainda tu kwa barabara ya kawainda, watu wanaenda na boat. Kwa uwani wa Kenya, tuko na shida? Na nilami, imagine. Sasa na shidua, isi plek sote, tuna expect nini ingine tena? Si nasikia kuna hii inaitua synchron indaya. Ama inaitua aje. Whatever you have said. Hii synchron indaya, nasikia ni kitu inawasamisha ocean. Nasikia unaona hii Indian Ocean. Kuna venio synchron inawasainua hivi, usikia ocean imeamia wapi? Kisumu. Turkana. Ama Turkana. Jiulise ikiamia huko, watu huko watakuwa wapi? Aya, siya watu wataenda sasa. No, the problem is, as a country, we really need to repent, tuanzia na raisi wetu, a repent, tukuja kwa cabinet secretary, tuone kama tumekosea mahali, kama inchi, and you know the father should start. So raisi anapaswa, hatuongoze, unaelewa? Kama saa hii, wasasi wamechanganyikiwa, hawajui wakule school fees ama walipe fee. Do every time tunasongesha na one week, unaelewa? Na sasa issue ni hii, kuna wenye wataikula, ile ukweli. But kukula si issue ni hii, hiyo siku tunataka turudi shule. Utakuta freezer ifanyi, kaisi mbia mpesa imekata, kila kitu, utafanya nini mdoto wako? Na kwanza, choose already shule, the first week ya shule isha. Yes. Ya hiyo wiki lasema ikatu iweka kwani. So hata ndiyo maana tunaomba serikali. Wakiairisha, wanaongea na wali. Mnaona? Sasa kama sisi tulikuwa tulipe like 90, kama mina lipanga 90K kwa term ya mtoto wangu. So I'm expecting saa hii. Wakamu sema group of schools. Yes. Sasa saa hii, nataka irundi 85. Do you understand? Iyo wiki ingine ikipita turundi 80. So kidogo kidogo kabla tuende. So ndakuwa nalipa 50. So na hiyo unajua ni freezer limit yangu. Kitu na wasafuliza tu ni, nilipe school fees. Kama ni fair. So, umesema tu, hii cyclone ni idaya wherever. Hii unaona hii indaya. Ni nini aswa, ni nini? Idaya si nirumba. Hii wimbo, indaya. Indaya, hiyo wimbo imetoka, hiyo nirumba ama ni bongo. Ama ni ya Kenya. Kama siyabu ilistopisha reggae kustate out meeting. Now by the way, on a serious note, we want to really pray that God will have mercy on us as a country, it's not safe. Yani tu, the other day nimetumia 2 hours from Kangemi to Ngara, a place of only 10 minutes, you understand? Traffic from nowhere, maji flowing from nowhere, watu wanabebwa tu, you understand? So mi ombilangu kwa hii serikali ni, kwa Twitter, sasa unaona saa hii, this is the time we need the national prayers. Syria, Benin, this is the time we need it. Si rais inakuanga inapenda mali, kuna unyefu nyefu ya maji. Si ni season mzuri ya kupanda rais. Ya kupanda rais. Wewe unasema kupanda rais na leo hata nimesikia nyoka za misiamu sirepotea. Kiroko daira zimepotea. So, already hiyo ni pregi ingine. Una understand? Kwa ni wawati walifungulia? Juu, chatu siku huku inje. Crocodile siku huku inje. Sinamesa wa. What are we going as a country? Uzitembe huko club. So, maze, tukutane next. Tukiombea Kenya. Tuwane kutaenda aje. Na tuendele kusubscribe kwa Solomon Paite. I'll be updating you every idaya that is happening. Idaya imenda za Tanzania. Thanks, sana. Peace. See you the next episode.